Kambe, nakuanga. Kungori, kungori pana. Ijua ni kali. Wee. Ni aje bana? Ah, rafiki. Siku mingi bana. Bana. Sikupati bana. Umepotelea wapi bana? Mi niko tu. Unajua hata kuna habari nilikuwa nataka nikupatie last week. Ngoja kwanza. Kuna habari nilikuwa nikupatie last week. Lakini sikupati. Last week unajua simu yangu ndio iko inaenda go through. Napiga simu upatikani, sijui ulienda ulikuwa kwa mama huko unasherekea ama nini? Ah, nilikuwa tu around lakini simu iko ina go through. Kuna habari? Kuna hiyo habari? Hiyo habari ilikuwa last week. Ishaenda hata vijana walitoroka nasikia ulienda huko Dandora. Na hii kurutu umetoa wapi? Ah, huyu nimempata tu huko ananiambia ametoka Kibira huyu. Nimemtoa Kibira. Oh, huyu wa Kibira? Kibira gani hapa kwetu juu na mjua huku jana? Hapana, si hapa kwetu. Wewe umelelewa hapa bana na kujua mato. Ah, mimi si wa hapa. Wewe ni juu, wewe unifananisha. Anyway, sema tu na choma lakini wewe ni mtu hapa. Na wewe tabia uko nayo acha. Kwani unasema unatoka Kibira? Kibira gani? Ah, mimi si wa hapa. Wewe si wa hapa. Unifananisha. Wewe si wa hapa. Mimi si wa hapa. Unasema si wa hapa. Wewe si wa hapa. Mimi si wa hapa na unifananisha. Unatoka? Mimi si wa hapa. Umetoka hapa. Wewe ni wa Kibira. Ndugu yangu achana na wewe. Achana na maposo. Hebu angalia uko wewe kwanza. Nilikuwa nasema aje. Sikia story. Nilikuwa tuingie kwanza tukunywe hata kama ni maji ama chai. Tuingie hata ijua ni kali kwanza. Tumzike huko. Tuingie. Ijua ni kali. Tuingieni. Ijua ni kali sana. Mabuzo anataka kupumzika. Wewe unataka huyo anaingia. Ijua ni kali sana. Huyo anaingia. Mimi naingia mkubwa. Ukimwacha nje sara kimbia huwa anakaa mwizi juu ni mtoto yule mama wa pale wa nini anje. Mimi si wa huku, huwa anifananisha. Mimi si wa huku. Sawa, ni wewe si wa huku lakini mama yako ni wa huku anajenganga moshogi. Sina kuonanga huku. Unataka kusema mimi sikujui vizuri kijana? Mimi sikujangi huku. Hebu peleka huyu mtu kwanza jela. Hapana, mtu kama wewe hizi ingia kwangu. Huyu kwanza nilinunua kitu jana na taona. Siwezi. Ah wewe hapana. Tende wewe. Hebu kwanza tende. Kama wewe hizi ingia kwangu ishia. Kwa nini? My friend. Sijui tutafutane ama. Nataka utafute hapari moto moto. Niko na habari hata kuna mama mwingine huko apuleta ameshinda kiiba masuruari za mama kwa kamba. Hiyo sikuwa nimekuambia lakini hiyo nitakuchapia tu. Lazima tuende tupate kitu hapa. Sasa nataka kunipatia hapa ringine yenye inaweza kufanya hata uani promote. Mimi kwa remote unataka kunitafutia. Ile last week ingefanya sehemu ingekuwa couple ungekuwa nasumbukana na hizi vinyangarika. Sisi hapana. Unitafutia hapari? Eh, ndakutafutia. Enda na hizo vinyangarika zako. Wewe enda ukae huko zoe marago. Sawa, nimeenda. Enda ishia. Sawa. Ndio watu huko. Sawa. Kama wafai kwa community.